leo nisimama hapa, unajua sisi vijana, wata katika Biblia inasema vijana sisi huwa tunaangalia ndoto na tunaangalia pale mbele. Na tukiona wazee wanaenda kongokongo tunawaambia hapana. Ndio juzi mimi niliuliza na mimi nataka niulize wabunge wa ODM na wabunge hawa ambao bado wanaamini katika huyo baba huyo unasema baba. Nataka niwaambie yeye walileta pamoja Raila walikuwa na Kibaki wakatetea mambo ya CDF. And the main function ya CDF was to empower members of parliament so that they can be independent, na wafanyie oversight the executive without fear or law contradiction or whatever the English that is saying. Ndio umeona sisi kwa wale wabunge ambao hawajai enda kanyana kule state house because we believe through the CDF that people can get development. Ni mimi pia Salasya peke yangu. Na kama wale wabunge ambao walikataa kupiga ile finance bill, ile maneno ya kashamba, ni mimi hapa. Lakini nashangaa juzi akiraia anatuambia anataka CDF itoke. Na yeye alafu kwa sababu ati sisi atuwabunge tukue na kufanya kazi ya oversight. Mimi nataka niulize watu wa ODM. Mkiwa mnasema ukweli. Kama kweli baba anasema na believe mambo ya oversight. Bora niuzie Ruto wale wa ODM wake members wake mbele. Lazima tuambie ukweli. So you cannot talk about the issues to do with the oversight when you are still giving your members unawapatia una handover kwa rais ataza msaidie kupush agenda ya mambo ya siasa hapo ndio nasema. Sinasema kweli? Na yeye bado anasema hivyo yeye ana support mambo ya ADANI. Ndio tumesema mara hii sisi hatutaenda hiyo safari ya kuwa kwa mnanda na mtu mwingine. Sisi kama chama chetu tunataka kuulize bwana Bindi Maskapa leo ndugu yangu. Na wewe rafiki yangu sana. Mheshimu huyu mheshimiwa Jimmy Mbagwa mwenye heshima kwa baba yake. Yeye hapa ni kiongozi kama sisi. Na hapa ni hapa na gavana. Sasa wewe unataka ukimuuliza hapo kwa kilingi akina mheshimiwa chakula hapa kwenda mbele mbele. Na hiyo ndio mambo tunataka tuseme ili kwamba nchi yetu iende mbele. Sasa mimi siwezi enda zaidi hayo lakini mambo yetu ya transition. Na mimi nataka niulize wasii wetu kwa hapa. Na mimi pia nataka niulize our boss in the parliament kwa hapa. Ya kwamba bill yoyote ikuja ambayo iko controversial, lazima tuangalie the implication yake itakuwa namna gani. Tulileta the new model funding iko na shida. Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition. Ndio hii imeleta shida watoto wanaumia. Na hiyo ndio maneno tunataka yenyewe. Na hiyo maneno ya finance bill. Our boss. Mambo ambayo wanataka kutuletea finance bill ambayo ilifanya watoto wetu wakauliwa, alafu tena wanataka kurudisha through the backdoor. Mheshimiwa Speaker, please apia bunge tafadhali na some honor for those people ambao walikufa. Hatutakubali kurudi kwa nyumba. Na hiyo hapo